Okay, welcome, welcome. It's Shamila Omondi again. I have my friend Patrick. Patrick. Yes, Patrick. Yeah. Okay, welcome to this. Leo, tunataka kuongelea mambo ya hii jina ya kwani. Ya kwani. Hii kwani. Kwani. Hii jina inaitwa kwani. Hii jina, clients wanakuja hapa. They use it and it is not good. It's not good, by the way. Hii jina ya kwani inakera sana. Inakera sana. Sana. Sasa tumepata kumuona hiyo jina inakera. Hii jina inakera sana. Sana. Yafanya watu wapoteze morali ya kazi. Kazi. Unapata clients anakuja vizuri ya? Anakuja vizuri. Alafu ni ile design ya ati excuse me waiter. Anakuja anataka kuona rooms. Utampeleka vizuri aone rooms. Yes. Akishaona rooms then anakuuliza. Ati oh, you have very nice rooms. Eh? How much for a night? Eh? How are you charging these rooms? Alafu namwambia, "Hey. Okay, our rooms are fine. Thank you. And we are charging 7,500. Bed and breakfast. That one ni bed and breakfast. Yeah. And then atakwambia, yeah, hakuna lunch pale. Alafu nakwambia, hey, hiyo yote, hiyo pesa yote, kwani kuna dem ndani? Jina kwani. Already, huyo client asha kupoteza nini? Moral. Moral. Hii jina kwani. And then, next, unasikia tena, client anaenda, anakuja, anaota kuorder food. Anaota kuorder food. Unampelekea menu, anapekua menu. Okay, unapata sasa, ameshaangalia hii menu, akageuza, akarudisha. Kumbe hata client ana pesa, ana kitu yoyote. Lakini sasa jile tu akujichocha. Unajua tu wa Kenya wanapenda kujichocha. Kawaida ya wa Kenya. Kawaida ya wa Kenya, yeah, sindio? Shazoea. Sasa, anakuja na kuuliza, hey! Na mimi ningependa nikule like us in Tumaini Gardens we have this thing called Tumaini Platter and it is 1500. Sasa unamwambia ashaangalia mpaka kwa nini kwa menu but anataka tu mwambie na mdomo ati 1500. Then unapata yeye anakuuliza hey, kwani hii chakula inakuja na ndege? Yaani swali lingine pale haina heshima. Kwani ati inakuja na ndege swali zingine zina za balaga sana. Kabisa, sana. Mwenzangu. Like Patrick ule mwenye alikwambia ati swimming pool hebu sema mambo ya swimming pool. Mtu unakuta customer amekuja na anataka kuswim. Anasimamisha kuswim, anakuja anakuuliza swali. Kwani hii swimming yenu ni kidogo namna gani? Yes. Kwani wenye walikuwa wanaitengeza walishindwa ama walichoka? Wali. Sasa yatusina huyu juataka kusimu vipi? Ama juataka vipi? Yeah. Manake huyu mtu ukimwangalia vizuri mtu anakaa kueleweka na mtu mwenye unaweza sema kwa kweli huyu mtu amekuja furahia hapa, amekuja kujienjoy maisha yake hapa. Yes, yes. Lakini yes, lugha yake ni lugha mbovu kabisa. Kwanza ana heshima hata kidogo. Yes, kwanza ndio maana manake tuwahimiza nyinyi customer tuwapenda sana kama wageni wetu wa heshima na kama watu wa maana katika maisha yetu. Tuangalie hili jina la kwani. Kwani. Tuangalie lugha yenyewe hata kama ya kwamba mwaleta faida ama mwaleta pesa. Hatujali kuhusu hayo na tuna umbaya na hayo. Manake tuko hapa hata sisi tuhitaji pesa. Na tuko hapa tuwafanya kazi. Yes. Tuwaomba muwe na lugha ya heshima, maana yake sisi tuwajia kwa heshima. Yes. So, tuje tuangalia hapo. Mwenzangu waonaje kuhusu hii swala, maana yake naona linatatiza watu. Linatatiza sana, sana. Unapata client yuaja huku, yuaja huku, ametoka kwake na stress zake zote. Stress amezibeba kibao. Anafika pale, tuamlaki vizuri, tunamtembeza, tunamkaribisha, tunamketisha. Alafu huyu mtu kwa sababu hana raha ametoka kwake bila ana furaha, anakuja hapa na kuletea stress. Anaoda.
anataka ati anataka kuoda eh, you order chakula yatoka jikoni, chakula iko moto moto kabisa, lakini ukifika kwa kwenye anaketi pale anasema ati chakula imepoa. You know clients in our hotel we have walkways and we by the way tunafunika paka chakula exactly. Tunakufunikia in a, something called this dish eh? Inafunikwa hot pot yeah in a hot pot food covers yeah. So hii chakula imetoka kama inatoa moshi but because lakini, this clients are... kama wanipata vizuri wakumbuka mzee mwingine alikuja juzi pale anaangalia chakula anaitazama imekuja chakula imeiva vizuri bado hajaonja ile chakula lakini unashindwa shida yake ni gani manake hajaonja chakula kile lakini anasema hii chakula ikai nzuri sasa unashangaa lazima uwe na mshangao mshangao wa roho upiga kabisa unashindwa ni nini sasa jua jana nini alafu kuna siku onja chakula ujue utamu wake kama ina umbaya yes, sisi tuko tayari kwenda kurudisha chakula itengezwe vizuri na upate chakula yako manake hiyo ni haki yako na sisi tunahitaji haki yetu alafu pia haki leo mimi leo nitawatoa leo nitawatoanisha mimi Shamila nitawatoanisha unapata client anakuja eh yuaja huku alafu anakuambia bado tu kwa jina ya kwani hiyo yenye na kera hiyo anakuja anakuambia mimi nataka mixed vegetable vegetable mix ni ile umeweka kunde umeweka managu ndani kuna spinach kuna kila aina ya veggies alafu una because yeye alioda kabla wale wengine kuoda yeye alikuwa wa mwisho kabisa sasa itabidi ule chef naye apike kwanza za wale wenye walioda wa kwanza alafu ndio apike ya huyu mwenye ameoda wa mwisho lakini sasa itachukua muda huyo mambo vizuri wewe tafadhali mgeni wetu tumesha place order lakini ita kuna wale wengine wako mbele yako sasa itabidi ungoje alafu yako ije baadaye ila itachukua like 30 minutes kuitengeneza umeakisha moto mwenzangu umeakisha moto sasa ndio hata client yote utayapata yote anakuja anasema hey kwani hiyo mboga inatolewa shambani ipaliliwe ivunwe ndio ipikwe kwani yani wao unashangaa nini mwenzangu jamani kwani uliletea stress zako zote huku sisi kama wana hoteli tunasikia vibaya tunasikia vibaya sana. Patrick, unaona swala hilo aje? Hili swala naona lina matatizo kwa watu wengi. Sijui ni masomo watu wamekosa ama ni nini. Manake siwezi nitoke hapa niende hotelini pale na mimi nimetoka nyumbani hata kama niko na zangu niende nikaletee watu kisirani. Haina haja. Ina haja gani mwanangu? Juu hii lina tatiza. Unaweza niharibia siku yangu. Sipokuwa mimi hata kama niko haji nimeamka na hamani na nimeamka nimemwomba Mwenyezi Mungu anipe siku njema na wewe wa kuja kuingililia hii nitasema labda ni shetani kabisa, ama wayo kabisa ni shetani mimi ni mtu mwenye amekosa nidhamu inanikera inanikera kabisa sana na sisi wa Kenya sisi tumezoea mambo ya swali za balaga zile zenye hata azileti zile azileti hata maana shangwe za kera sisi wa Kenya tunafaa tujue ya kwamba Kenya hii kuna 47 counties kila county na kila tribe iko na mambo yao like kama kwenye mimi natoka mimi kuna maswali zingine ama kuna majibu zingine ukinijibu mimi nitakasirika hata smile mimi kwanza sisi kama watu wa hoteli sisi wana hoteli tunakasirika lakini hatutakuonyesha because you are always right but kuna ile kiwango right inafaa ifike. Si kila kitu wewe you are right unaniambia hapa nikuletee chakula nitakuletea chakula uniambia hapa sitaki hii nataka ile nyingine ni ile tu umeamua unataka kunizungusha leo nataka kwenda kwa ile lile hoteli nimzungushe ule mwenye tapata leo umejiambia kwa nyumba yako
Lakini alafu unasema mimi sitalipa. Hii kwanza ni kidogo sana, ulikuwa haja huku kula. Kula ulipe. Lakini naona pale unakuta wengine bado ukienda kumwomba unamwambia tafadhali naomba customer chakula itachelewa kidogo, ayapokee, akusikilizi hata kidogo. Ayakasirika. Ayakasirika, unashangaa ni nini na umeenda vizuri. Ama maybe kuna chakula imetengenezwa ulikuwa unataka kienyeji wet fry imetengenezwa dry fry. Yes, yes. Unakuta umeenda kumuomba, umemnyenyekea customer mwenyewe huyo. Umemwambia naomba unipe radhi, naomba uniwie radhi. Yeah. Manake hapa naona chef amefanya makosa kidogo. Tutafanyaje? Nirudishe ama mtakula hii dry fry? Yes. Wengine bado hawapati kuelewa. Tunaomba tuelewane sisi kama ndugu na tukaweze kusaidiana. Na ndiposa kila mtu ajisikie katika hali inayofaa. Yes. So our clients, tafadhali ukija hapa just maintain respect. Kila kitu ambacho utakuwa unafanya tuheshimu tu, tuheshimu tu. Swali zingine hazileti hazileti shangwe. Tunakasirika lakini hatuwezi kuwaambia. But mimi niko hapa kusema ukweli. Shamila, mimi niko hapa kusema ukweli. Ukweli. Hakuna haja tuumie moyo ati tunakuja tunakufake smile. By the way, kuna wakati pia client alinijibu vibaya. Lakini because mimi ninasema tu okay, ni kazi yangu. Wacha tu nili fake smile, hata yeye aliona nina fake smile. Yeah. Hata unamserve lakini hauna ile raha. Kuja na raha, upate raha in return. Unakuta hata ni kama unauliza atamaliza lini. Smile na wewe. Ongea na mimi vizuri, nitaongea na wewe vizuri. Hakika. Hizi vitu they go hand to hand. Step to step. Yes. So asanteni sana. Tunawashukuru nyinyi wote, bado tunawakaribisha tu, ni mambo tu ya kurekebisha mambo madogo madogo, lakini bado tunawapenda and bado tutakuwa na mambo mingi ya kueleza. Okay. Thank you very much. Bye. Asanteni. Tufuate Facebook, tuko WhatsApp, tuko YouTube pamoja. Tato la mama Shamrock. Patrick Marcos. Bye. Supige watu bye na wewe. Bye.